Welcome to the evening news. Now, a young man aged 20 years from Ivory Coast has been arrested and charged after purportedly and later proven beyond reasonable doubt to have killed his parents. The young man shot his father in the chest 3 times after strangling his mother with a steel wire. The young man, however, managed to inherit his parents' property after the cold blood murder. Question is, will young men be evil enough to go this ugly way in the name of wealth? Karina Kamite with more stories. Son, what thou holdeth in thine hand? Nothing. Even see, nothing. Hey, hey! A boy just slayed his parents all in the name of wealth. Forgive us for being careful. I can't do that. That guy is clearly a psychopath. Ini kasi ya bangi tu. Vijana kama wewe. Vijana. Bangi. Are you a drug abuser? No. Then why are your age mates abusing drugs, killing their parents? Hey, mimi mtu mwingine hapa akijaribu kufanya kitu ameona kwa news. Ataona cha mtema kuni. Unatema kuni. Utatema sawa sawa. Mtu mwingine hapa. Why are your age mates doing that? I don't know. Why? That my age mates, I don't even know who that guy is. Yes. Exactly. You are it. What about this? Hata mambo ya wasichana. Wasichana wanafanya. Hey, mom. Sasa huko tulifika saa ngapi? Saa hii 3:30. Tulifika hapo 3:29 sharp. Jana. Do you biologically incorporate your benithols into a dual X chromosome carrier? What the heck is that? Ile kitu anaulisa ni unafanyanga sexy? No, Otis. Packaging. Huh? Packaging, as I said. And I'm talking to your mother. But from news story may switch to... Sijui stories are... Tena ika switch to... Ma, mbona niangalia hiyo? Umesema peke nini? Kwa sababu najua hiyo kitu umesema. What is that? Please. What is that? Oh, mesema package. Alafu kasema nini? Yo, mambo vipi Kenya? Tuko hapa Nigeria tunashoot music video. Yo, unaweka swaga ile kiti. Yo, ni Gucci and Prada. Yo, jambo ni muhimu kwamba nikiwa pale Kenya mnilipe the millions I deserve. Yo, so tuko hapa na Davido. Davido kaambia wa Kenya kitu. Badass! Keep paying us all, we love the money. Everything you can pay us back, we love the money. We are out here dripping, baby. Bwana, nishasikia. Mapromoter wa Kenya, kwenye mtulipi wa sani wa Kenya? Adekunle hapa kisha fika na bag zake za pesa. Kisha collect share zake. Adekunle asema vipi? Money for bag. They pay me money when nobody in Nigeria they agree to pay me. And this message goes to Kenya. Hey, baby, it's your daddy. Shoskio, vipi nanyi mapromoter wana mbona mtulipi pesa Kenya? Hata ndi ule omare pembeni kule kisha hesabu pesa mpaka anahema. I've been counting so much shilling, that's why I'm chilling. I don't reach 999,000 and I got confused and I said, no. Omale, I could not understand how I got so much money from Kenya. Thank you, Kenya. I love you, Kenya. Thank you, Kenya. See you next time. Mena tengo da godili. Thank you, Omale. Tunaye conscience hapa pembeni. Conscience asema vipi? And I belong to them. Hey, Russian. Kenya soup mara pot gikun matina tego na chair ne. Kapitaki. Me got a lot of money in my bank account. But one thing me love about Kenya. The girls, them love me. We know I go about girl, goody booty makers, some them from 99.
Me a plan for some money since 99. Them promote us, them from Kenya, them promote us. Me get me millions from Kenya. In Jamaica, them. Them not gonna give you that money. That's why conscience have to represent, you know. Hey, Vasi, me skip to go kwenye mdomo wa farasi. Atunayo ma olamide hapo, sima vipi olamide? Bado snake go pigidi. Igo go bigo zo tigidi. Igo do tigidi. Sima vipi sikuwele? Igo bado snake go. Yogo tumatao. Ati vipi? Tumatao. Ntumie tao. I go wait for Kenya to call me. Ah, wewe wapigie ma promoter wetu wa kusoti kwa ule amekata kusoti sisi wenyewe. Put your hands together for Atudo. Woje. Wameru uko hapo ndani? Wameru? Yeah? Wamekula magoka mpaka siku zita mwao si red. Siku zita mwao ni green. Unajua Meru ni mtu awezi kumstua mke. Kwa sababu unaenda kustua Meru hivi, unapata alikula mgoka jalala 3 days. As ina jalala 3 days juu anakula mgoka, so amekuanga tu awake. Uwezi muamsha sasa. Hey! Wamasai wako hapa ndani. Wamasai. Hey, juzi bana, Masai amejaribu kuruka na mimi. Nikamnyang'anya jumper saa akashindwa kuruka. Nilimnyang'anya jumper as in jumper saa kash... like jumper ni ya ku as in unaona vile jumper ni una assume saa ni ya kuruka. Unaona vinyuma sai wanaruka saa. Joke kikata tunasemanga thank you Nairobi. Thank you Nairobi. Kwani economy sikuizi ni mbaya aje? Kwani hao watu kunje sikuizi hawacheki? Bwana kuna kitu umefanya huko na unaenda na microphone bwana. Kwenda bwana. Mkono wa kiko umemwarisha kudoso ndoto. Kumbuka ni ononi usina safira. Walikataa kudoso ndoto. Not that story again. Wakanguka wakakufa. You kidding me right? Mr. Iko fanya. Okay, this is blackmail. Kwa sadaka yako. Wazo nyinyi ni mbona na mbimbi? Huh? Anonio sinasafira. Mimsha dead. Mnafanya anasa. Mnasafirizo wa sujiga muna nipata. Hey, muna nipata. Toa nugu, toa nada. Apana kwa. Niko na ingine. Yes, mutumish. Ayoyo. Ingiye kwa mfuko utawe kire unatoa. Yes, ingo mayabia. Kusi yongope kutoa njaso yako nyambana. Ayoyo. Watu ya kwae ngumu ni njoyi. Yesi ni kwa mabien. Mbona ni we we. Ya ni wibu ya kanisa kwe. Utoi sandaka mbona ni we we. Utoi sandaka mbona ni we we. What the heck. Kumbali lana mbona we we. Mbona we we. Iyo kimburi. Huyo ndio pastor. Mwani mezwa na samaki. Ayoyo. Is that a moonwalk? Mezwa na samaki ama joe. Wee, bado zinda unapingana nani alimezwa na samaki. Sisi huku tunameza yo samaki. Bwana sifuwe samaki. Pastor ni timamu kwe. Asamutani sana. Munifuate kwa TikTok at pastor.maganga1. Ako TikTok. That's not enough. Ako TikTok. Ata munifikisa ngarau 300 followers. Pastor ako kwa TikTok. Mayenye sayo uora. Wane niko ichigine. Ata lead wetu ngoma ya joe boy. Niliona. Uko serious? Una challenge nimefanya huko. Ini chat gani? Pastor Maganga, road to 100k. Come on, man. Unaweza ingia huko, unaweza kuninduwe. Harafu, wengine anasa tumia yo sound. Na yo sound, musisau kunitago. Sasa kaa, Pastor, naomba follow us. Mtumisi wa kwenye. Kujia tu sadaka. Ata uja priest. How did you let this guy become a pastor? Hey, hey. Chukwe sadaka, dear priest. Nasema, leta hii mbaga sana. So we ain't gonna preach. Kama kuna pasta yote anapinga hapa ndani, mi kukua na sadaka akunje ni mtorefu. Kwani sadaka kwa yake? Ni from ya mandrinks na nyama choma. Sasa mtanipata hapo nje. Yenye naenda, kuwa serious. Hey. That is for all the pastors. Which to share. Which church is this? Ambia altar boy. Which altar boy? Aubiri. This is not Catholic church. How can altar boy preach? Wewe, unaenda wapi na hizo sadaka? Kuna happy hour, leo kutoka saa sita, hata ndo nakimbisa. Wait, what? Which Catholic, hakuna altar boy? Ayo. Oh my God. Kwani yeye kuangi Catholic? Kill me now. Hata ajui anahubiri kanisa gani? Ajui pastor ni rapper. Twende home. Ayo. Ama ni yes ndiye? Ni Great Power Church. Ayo. Ati ngret pa chan. Yes. Kwani nyinyi watu wa stima? Nataka mimi naenda kwa nyama choma. Mbona nilete? Sisi ni mapasta pia gawa na sisi. Yeye peke yake rudi. Muzi chan. Yes. I have
have just look in the back seat. What is behind there? Boxes. Very good. Good eyesight. Very good eyesight. Dad, it's clear there are boxes. Okay, let us stop beating around the bush. Daughter, I've been monitoring your bank account. What? Stop exclaiming, daughter. Don't do that. Do not do that. Do not do that. Your bank account had 70,000, really? Yes. Yes, I've been saving. You saved it all at once? Because your bank had only 35 zillings, last I remember. Dad, I... Long story short, I took some of it and bought myself a TV screen to watch news. That was not my money. It was in your bank account. Definitely yours. Listen first. That was for right party girls out collection. Talking of parties, I was a member of United Democratic Party of Kenya in 1970. So, believe me, I'm aware when you talk about parties. I know what parties are about. But you should have asked. So, I should have asked why my daughter has money in her account which she can't account for. Once you can account for it, Mozochana, I will give it back. Otherwise, do not test me, daughter. I'm not an exam. But then you bought a screen and we already have one. But I had to upgrade the quality picture of the news I'm watching. What are you talking about? Dad, getting that money was a sacrifice. It's really painful. Mozochana, daughter, don't talk about pain. What do you know about pain? What do you know about pain? You know, the first money I saved to buy a car, they made me use all of it to pay your mother's dowry. And now I've lived with her for over 30 years. I should have bought that car. Trust me. What? Dad, but... I had to buy Vitron products, daughter. They're the highest quality. These appliances are on off. But I didn't offer my money. But my blood runs in your veins. All that in vain. Not in vain. All that. Wachana na hiyo mambo yako nongoneza zura. Mzasi yake jaribu kujinufaisha na jazo ya mwanai. Mwanao. Mwanetu. Mwanai. Get on down, not away. Get on down, me and away. Get on down, not away. If you need me, I will hold you down. Get on down, not away. Hey, I'm fresh. Hahaha.